es Yahi, Paca Muchore, naitwa Chief Inspector Johnson Lemuna. Nafikiria leo tumekuja kuomboleza. Tunasema kwanza poleni kwa familia ya John kenye ilitokea. Tunasema rambarambi zetu kama National Police Service na entire force service, tunasema poleni sana. Tukipoteza kifo moja ni hasara kwa serikali, na huwa tunahesabu ni hasara ile tumeenda. Hii ni masomesho na wataalamu. Nafikiria ni masomesho. Sisi hatujui nini iliua marehemu, kwa sababu kama imeripotiwa huko kwetu ni tofauti. Lakini tunashuku kuna watu wanakunywa hiyo kokojiku hapa kwenu. Tunashukuru kwanza na chief Wengawa team wenyewe police station ya Michorei kwa kumaliza pembe ile hii. Ama pembe bado iko? Iko? Koko jiko ina gani? Koko sio pembe, koko ni prison. Sirikali? Ha? Hii ni prison, sio pembe. Kwa sababu ni kitu imekubaliwa kuhakisha koko jiko. Sirikali? Sirikali? Sio kwenye. Kwa hivyo vipatikani wanakunywa koko jiko, kwa vijana wa jenzini na wale wengine wa milenium, tunahatarisha sasa. Haitakuwa kawaida ati unastakiwa ni mlevi ama umekamatwa na pombe. It amounts to attempting suicide. It amounts to almost murder. Ukipatikana na hiyo koko unakunywa, ole wako. Kwa sababu ile kitu tutakufanyia itakuwa tu kama mtu anataka kujiua. Unataka kujitoa uhai. Na serikali hatutakubali watu wajitoe uhai tukiona. Hatutakuwa kama zile zinafanyika kama pale kwa rama na lipengine. Tutachukua hatua kali. Na ndio tumekuja kutangaza hapa. Hiyo si pombe, hiyo ni poison. Maambia na mtaalamu, ukiinject hiyo kitu kwa mwili yako, inakata viungo vya mwili ya ndani. Kwa hivyo ni vitu hata hatari. Na tayari tumejua inakunywa hapa. Pombe hata kama huko ni mingo, machifu wamejaribu. Na lazima tupongeze mahali watu wamefanya. Sani. Kwako mama ndio inakunywa. Wewe unakaa tu. Unaona vitu ziko kawaida. Ni lazima upashe habari kwa machifu, kwa polisi, to the L village elders na wazee wa mtaa. Kwanza hiyo mahali hiyo kwako imekunywa, umecontribute to that death. Tukikujua hiyo watu wamekunywa pombe, tutashika hata yule mama, tutashika hata yule mzee mwenye hiyo dawa. Kwa hivyo tunahatarisha kila mtu. Hatutakubali kitu kama hii tena. Na tunaanza kazi. Kwa hivyo uchunge sana, usikubali kwako. Wacha tuendane nao msituni huko. Tumeonana hiyo? Wakina nini wameonana? Kwa hivyo kwenye tumesema koko jiko, hatutakubali watu wakunywe. Kuna ile pombe imepimishwa na serikali, ile imepimwa, ile iko kwa baa, hiyo ni sawa. Leo na hiyo tutakuleta nyumbani. Tumeonana hiyo? Tumeonana? So hiyo ndio tumesema. Tutakuwa kwa ground hii na tutahakisha pamoja na machifu na ngao team ya kuwa hiyo pombe itaisha. Kwanza chukueni namba yangu. Ukiona mtu anakunywa koko jiko hata saa 7 usiku, unipigie simu. Chukueni namba. Niendelee. Tuko na ACC hapa. Nimekuja pia na timu yangu. Sijua wasalimie kidogo Moniki. Ile timu tumekuja. Na nipita getao kweli. Kwa kweli hii jikokoa itamaliza watoto na itamaliza vijana wetu. Sasa ilitoka hii pombe ya kukorogwa, sasa wanaingilia jikokoa. Tafadhali hata jikokoa ipoe. Hii ni kijana mdogo sana na nini wetu. Hata nina uchungu sana kwa kumaliza hiyo kijana. Na ni kijana alikuwa na bidii sana. Lakini sasa wanasaigilia jikokoa na ni vibaya sana. Kweli vijana wataisha. Asante sana. Anko, ni mimi ni anko wake. Lakini mimi nasikia uchungu sana kwa hiyo kijana kwa kukwisha hivyo. Umeshuhudia watu wanakunywa kweli jikokoa kweli. Hata inaoneshana hii ni pombe mbaya, hii ni kitu mbaya hii. Hii mafuta ya jikokoa. Sasa wanasaigilia hiyo. Ni vibaya sana. Asante. Mara ya mwisho hii kijana alikuwa mzuri sana, lakini sasa aliingilia hii pombe ya jikokoa.
Na ni vibaya sana kwa zaidi sasa hivi ya kokoroko iliisha. Sasa wanasaidia hii jikokoa. Tafadhali hata hii jikokoa ikwishe. Walikuwa wengi sasa ndio masisi ilikuwa mbili. Kwa hiyo pombe tu ya jikokoa. Asanti. Kwa majina naitwa Gideon Mandhi wa Mbua, mkazi wa Kiambereria. Langu ni kusema kwamba katika hii harakati ambayo imetokea vifo za ambazo kuna mazishi siku ya leo. Kwamba kwanza mazishi yote ni siku ya leo. Kwa maana wote walikufa siku moja. Kupitia katika hii nini ulewaji wa aina za alcohol, wanyumba kumi wamejaribu kung'ang'ana na kila kitu ya dunia. Ila sasa kwa saizi uwerevu wenye imetokea ni ya jiko, ni ya mafuta ya jikokoa. Kwamba nikikwenda kununua sitambuliki nimebeba nini? Pombe. Kwa maana sasa nikikiwa na ile mtungi kila mtu anakubaliwa kubeba. Sasa imefika mahali wakifika katika kichaka wanachanganya ile jiko ile mafuta inakuwa pombe. Na ndio imeleta madhara katika nini jenzia saizi. Kwa maana sasa nyumba kumi watu wamejaribu, machifu wamejaribu, lakini sasa ukipata mtu na mtungi uweze ukamwambia leta hii mtungi akaona jiko kwake. So ningependekeza kwamba kama kuna sheria itatokea kununua ile mafuta ya jiko koa kuwa na mpangilio fulani. Kwa maana tunaendelea kuisha. Okay, santi. Na pia kwa kijiji hiki. Na unaona hii container nimebeba nini? Hii inakuwa nini? Mimi naiko kwa ndani hapa. Mafuta ya? Ni kama fuel, si ndio? Na matumizi yake ni kwa koko. Maka ya mwaki, si ndio? Na matumizi yake sio kukunywa. Unajua kuna aina mbili za chemicals. Kuna industrial na domestic. Na ndio maana tuna idara mbalimbali za kwa serikali. Kama ni pombe inakuwa imekaguliwa. Kuna pombe ambayo inakubalika. Ambayo ni nzuri kwa matumizi ya binadamu. Na wakati unapotumia hii mafuta kama kileo ni hatari sana kwa vile hii itakumaliza. Hii itakumaliza. Hii ni sumu. Ikiingia kwa mwili ni sumu. Kwa hivyo nahimiza nchi yetu tuwe waangalifu sana wakati tunatumia vitu kama hivi. Tuwe waangalifu sana. Na tutumie vitu ambazo zitatusaidia kwa mwili yetu. Ndio maana serikali imetuweka hapa to make sure kile kitu ambacho tunatumia ni kizuri kinakusaidia kwa mwili wako. Ili uwe na afya nzuri ya mwili. Ndio tuweze kutumikia nchi na hii kijiji ya hapa. Na kwa hiyo matate nitasema Mungu awabariki sana na tutumie vitu ambavyo zitasaidia miili yetu na tujitunge. Tumeambiwa tukule Yesu, si ndio? Pastor mchungaji amesema tumjue Yesu. Tumjue Yesu. Na wakati tumjue Yesu maisha itakuwa nini? Mzuri na itakuwa mzuri sana. Na kwa hiyo matate Bwana awabariki sana. Asante. Ama anaanzia kununulia supu hapa mona hapa. Itisha supu na madasibi. Mama ukiona mzee ya wenyewe na kununulia supu wa mikono juu. Ugane wehia wako. Ni wehia wako mwenene. Hiyo tuombea jamii. Baada ya kuombea jamii, tuingie kwa administration. Ino imeisha, lakini uzuri mumekuta kabla hatujatoa sadaka. Na ninajua hata askari diyo walikuwa ya 13 to 38. Ukiambia mtu wa testi Yesu akuja atisijui Fatuma na msichana wa Kinyi meno nimeng'olewa bili nikajua hii dunia haina radha. Hata uliza huyo mume, hebu msalimie muulize na kwa nini haucheki kama wale wengine. Unajaribu kujipaka mafuta unaparara kuliko vile ulikuwa. Kanatigo mmoja adhiaga. Usidanganywe na hii maisha. Ojeni hapo tufanye nini? Unajua Biblia inasema usipotumikia Mungu kwa furaha utaki wapi? Kwa Mungu. Wewe ndio utachagua. Hallelujah. Mamaka viongozi hapa si wapi. Hebu piga makofi tu kidogo. Ukiangalia vile mtu anapiga makofi utajua mara ya mwisho. Hallelujah.
tuigie hapo pege. Natolewa ifanye nini? Wacha kelele mingi. Ambia jirani wacha kelele mingi. Jua, na kwa sababu Mungu tunaamini, hakuna mahali ambapo ibada ilifanyika paka batoto wao wamekuwa mateka, wamefungwa na anasa za ulimwengu. Na kwa ajili ya kijiji hiki Bwana, tunaomba kilio hicho Jehova kuagamiza watoto wetu. Tunaivuta katika wanapoona watoto kinapitia kwa urevi, Baba tunakatana nayo na tunakuomba Bwana, hata wale ni mateka zao, familia zikapokea mama zao, wazazi wakapokea, wewe ni Mungu. Familia yote ukaibariki. Wape amani. Kana kusumbua watu kwa ndoto na kwa maono. Baba tunakuja. Ende, itakusaidia pia kama kuna walifu zingine huko kwenu. Vile pastor amesema. So, nafikiri tu ni kusema. Ya, yeah, sivyo. Anajisikiria. Kwa hivyo usipoachana, umesikia vile OCS amesema ya kwamba sasa hatua itafanya, basi naasikie vile ambavyo OCS pamoja na wale wengine wamesema wao pia wafanye nini, wasikie vile wanaambiwa yale mabaya wafanye nini, hata kama wanata mengi. Na kwa hivyo yale ambao mnaambiwa ni mabaya na nyinyi haya. Asanti sana, asanti. Hakika nakala zetu pale nyuma, kwa kazi yangu ikiisha nami nikiokoka nigeza.